Bwana kwa kushukuru kwa sababu ya baraka hizi na vipawa hivi watu wako wametutolea Bwana. Asante zaidi ni kwa ajili ya kusanyiko hili. Tunakushukuru kwa ajili ya vipawa hivi. Na kupitia kwa vipawa hivi zaidi ukaendelea kukumbuka maharusi hawa katika njia ya kipekee Bwana. Maisha yao yakaendelea kuboreshwa na wewe Bwana, nguvu yako ikapate kudumu katikati ya Kristo. Na zaidi kwa yote tunaomba vipawa hivi katakase kwa huduma na kazi njema kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Asante. Tafadhali nataka kuenda katika kipindi kile cha mwisho. Nataka tukaweze kusign cheti chetu na church choir mtatuimbia zile nyimbo ambazo umejitayarisha kwa niaba ya mama Christy ambaye ni mmoja wa church choir. Simameni tafadhali.
Haya, tukiwa hapa mbele yenu. Mimi naitwa mchungaji Lucy Lugo kwa wale ambao pendwa naniona kwa mara ya kwanza. Kwa neema ya Mungu nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwamba amenipa neema hii wakati kama huu pamoja na ndugu yangu Josaya. Tukaweze kusimama kwa zamu katika kanisa hili la Kaloleni. Basi kwa sababu hiyo tumesimama pamoja hivi kuwapatia cheti hawa maharusi wetu wa leo ambao wamefuzu, Dennis na Beatrice, ikiwa ni cheti nambari 345767, na kwa mamlaka iliyokabidhiwa na kanisa letu la Kianglikana Kenya na pia serikali yetu ya Kenya, nataka nichukue nafasi hii kuwakabidhi rasmi sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Vigelegele basi. Asante, asante. Wacha tuangalie sasa pale Beatrice ataweka hii title deed. Tuangalie pale ataweka title deed. Angalie pale basi. Sawa, usikuje sana, kuja mara moja mbili. Aha. Asante, asante. Asante. Very good. Wapigeni makofi. Asante. Hapo ndio imewekwa mzuri. Asante, asante, asante. Na basi Dennis pamoja na Beatrice, I now allow the bridegroom to kiss the bride. Asante, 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 ni haki yao watu tuwape. Na kwa sababu Dennis pamoja na Beatrice wameungamanishwa katika ndoa takatifu, na basi natamka kwa mume na mke kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante, Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Asanteni sana Dennis na Beatrice, congratulations. Mungu awabariki sana mnapoanza ukurasa mpya kwa maisha yenu. Wanaporudi kukaa kidogo, tutayarisha MC kutupatia mwongozo. Church choir tafadhali, tupatie kile kibao cha Kigiriama. Yeah.
Tumepika kushuhudia harusi ya ndugu jilani na Neema. Pia tumeandamana na mmoja wetu pale St. Thomas, ndugu William Kamango, tafadhali simama. Haleluya. Haleluya Bwana. Oh,